Chiki. Join us, Kileo. Full Uncle Music. Nitaponaje, nitaponaje, nisipojali wokovu namna hii. Wakati Mungu alipoumba ulimwengu, ulikuwa na uhusiano mzuri kati yake na mwanadamu. Wakati Mungu alipoumba ulimwengu, ulikuwa na uhusiano mzuri kati yake na mwanadamu. Lakini baada ya dhambi ukawa na utengano, nafasi kubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini baada ya dhambi ukawa na utengano, nafasi kubwa kati ya Mungu na mwanadamu. Na kwa vile dunia ilitumeza, Mungu akaona si vema, akaitisha mkutano kwa dharura. Akauliza, nani nitamtuma awaokoe wanangu warejeshe uhusiano? Yesu mwana wa pekee akasema, Baba niko tayari, yo nitume, nitaenda nitume. Ndio maana anasema Kongole. Asante Mungu kwa kumtoa mwana wa pekee kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Asante Mungu, akazaliwa mfano binadamu, mateso akapitia, madharau, kutemewa mate, kondoo asiye na mawa msalabani kaangikwa, misumari akapigwa kwa ajili yangu. Akazaliwa mfano binadamu, mateso akapitia, madharau, kutemewa mate, kondoo asiye na mawa msalabani kaangikwa, misumari akapigwa kwa ajili yangu. Kongole. Orio, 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 Yesu wanje, orio, omuonia wanje, orio, omulamu wanje, orio, orio, Yesu we, orio, Yesu wanje, orio, ero kamano, ero kamano, ero kamano, nyasacha, ero kamano, nyasacha, ero kamano. Asante Yesu kwa sababu ya rehema zako, na nehema zako ulizofanya pale msalabani. Ukafa kwa ajili yetu ili tupate wokovu tulio nao.
shukrani kwako.